lakini hamtaelewa, kwa maana fahari za dunia zimewaziba macho wanadamu walio wengi. Wapendwa, tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ili siku za mwisho tupate kunyakuliwa. Haleluya. Kumbuka maneno ya Mungu miaka elfu moja sawa na siku moja kwa Mungu. Yanini sasa kuzungukia ya ulimwengu wakati mambo yote yatapita? Elewa, kumbuka maneno ya Mungu miaka elfu moja sawa na siku moja kwa Mungu. Yanini sasa kuzungukia ya ulimwengu wakati mambo yote yatapita? Elewa. Sasa kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili tupate kuokolewa siku za mwisho. Haleluya. What?
wapo wengine wanawaza kutenda mabaya, wala sio makusudi yao kutenda mabaya, bali yule mwovu shetani anawatumikisha. Wahitaji msaada wako uwasaidie, safisha mioyo yao ikujue wewe. Wahitaji msaada wako uwasaidie, safisha mioyo yao ikujue wewe Mungu. Wapo wengine wanawaza kutenda dhambi, wala sio makusudi yao kutenda dhambi, wapo wengine wanawaza kutenda mabaya, wala sio makusudi yao kutenda mabaya, bali yule mwovu shetani anawatumikisha. Wahitaji msaada wako uwasaidie, safisha mioyo yao ikujue wewe. Wahitaji msaada wako uwasaidie, safisha mioyo yao ikujue wewe Mungu.
mwachi. Tazama watoto hao, wanalia njaa, wamemaliza siku tatu bila chakula.